nikapatana na mabasi kama 100. Nikaangalia moja ni Nareda High School. Ingine hapo nikaona ni Kisumu High. Ingine hapo sijui Kodere Boys. Ingine hapo nikaona Homa Bay Girls. Ingine hapo nikaona Siaya High School. Nikashindwa kwani kuna drama festival hapa kwetu. Nikaulizia. Nikaambiwa hakuna drama. Drama bado. Nikauliza iko michezo. Michezo hakuna. Nini inaendelea mahima basi yote ya mashule? Nikaambiwa iko mkutano inaitwa kuzimio ya kurusha mawe kule Nyeri. Ile watu wa kurusha mawe ati wanakuja waseme kuna mkutano ya watu wa Mount Kenya. Sasa mimi nikauliza, bona ulete watu wa huko bali na unahadaa wa Kenya huko na mkutano hapa wa Mount Kenya? Hawa watu wamejua hakuna wafuasi wao katika hapa mlima. Na kwa sababu wamejua hiyo maneno, sasa wanajaribu ati wakikuja mikutano wanaleta watu ati ionekane iko na watu, na wamefunzwa kupiga makofi. Sasa wanajaribu kupiga makofi lakini mkutano hakuna mtu ya hapa. Na mimi nikeuliza Inoro na Kameme, edeni hiyo kuzimio hiyo inaibiwa ya Nyeri. Eda uhoje mtu na hii lugha tunaongea ya hapa kwetu. Umuulize kohana atia. Haki ya nani huyo mtu atakutupia mawe? Juu wengi hawajui kohana atia alikusema nini, na hawajui hata salamu za hapa kwetu. So kama unafanya mkutano ya Mount Kenya useme ni ya Mount Kenya, fanya na watu ya Mount Kenya. Kama unajua hauna wafuasi, fanya mkutano kwenye uko na wafuasi.